Jibu nikamwambia mlamwa mami, mimi sikuoleka na wewe. Na wewe sio mume wangu tafadhali. Nikarudi kufunga mlango. Anode alikuja mpio. Akachukua jiwe alikuwa wa kwanza kulinga lile dirisha kupasua. Shemeji Catherine akawa ni wa pili. Na kwa hivyo mawe zikaanza tu at random pace. Nikiwa nimejifungia kwa nyumba sikuelewa vile mume wangu alikuja katika hiyo mwendo wa kasi akizunguka mlango wa nyuma. Nilishtukia mlango umevunjwa ambao ni wa chuma na wameingia ndani. Alikuja kama amebeba nyundo. Nilirudi kwa korido ya mlango nikajificha kiasi nikiepuka hiyo nyundo aliyokuwa anajaribu kunigonga. Kuinama kutoka na mlango huo wa nyuma. Kukimbilia kule geti ya nyuma kwa maana mama walikuwa wamesimama na mawe kule na mami Catherine akanilenga jiwe la kwanza na likanipiga kwenye jicho. Na jiwe la pili likanigonga mkono huu. Tumekuja kwa hii boma mara kadhaa. Tukicha tukiongea mambo ya kesi. Sasa wakati huu imekuwa kesi tumekuwa juicy kesi nyingine iko kotini nyingine iko kotini tichaisha. Kwa hivyo mimi maisha ya mtoto wangu imeona iko kwa hatari. Na ningeomba njia kama ni serikali kama kuna njia ile ambayo inaweza kunisaidia ili nisaidie kwa sababu nimeona hii maisha hapana sababu mambo kama hii ya nyumba ambayo mmeona hii si jambo mzuri sana ni jambo mbaya kabisa pia nimeona mambo ya nyumba yake yani ilikuwa kitu ambayo yani ilikuwa tu Mungu tu tuseme labda majirani ndio waliokoa ilikuwa njia ya kutaka kuua huyo mtoto pili hao watoto kama hao watoka hawa kwa nini hao pia wanatulumu kama mama yake? Mungu tu asimamie hiyo boma. Na tupate suluhisho kwa hiyo boma pamoja na mume wake na huyo mama. Na watoto wameteseka. Hiyo siku walilia kabisa. Watoto walilia hata si ndio tulikuwa tunapembeleza tu watoto. Tukiwatunza ya kwamba msilie hii ndio inakuanga. Lakini hata mimi pia ni mmoja wao nimepitia. Hiyo maneno mimi pia walinirushia vitu nje. Nikakuja nikaishi kwa hii landi. Hata ni gari sokoni. Sijarudi nyumbani. Na niko na watoto, na watumia, na funza. Lakini sikanyaki kwa boma ya mzee. Sikanyaki huko, nilipanda kahawa yangu, shamba yangu iko. Lakini sikanyaka hapo, sifuni, na asaidie watoto. Tangu tulikosana naye sahi miaka karibu 15. Na hajawahi kushukulika na mtoto yeyote. Na watoto wangu hata nimefunza, nimefikisa watoto ine form 4. Lakini hawajaenda hata college. Wamesimama tu hapo. Sina usaidizi. Sina mbele wala nyuma. Kweli mtusaidie. Majungu yenye tunapitia wa mama. Kupitia kwa wazee wenye hawajui. Mtusimamishe. Asante. Kwa majina anaitwa Moses Wafula Kinisu. Nikiwa ndugu yake Karo ambaye ni dada yangu. Mimi kile kitu yenye mimi naona mahali hapa. Kabla msichana yoyote atoke kwa aenda aoleke kwa boma inatakikana. Waje wasee kama vile huko nyuma vile kulikuwa mwanzoni waende wakaweza kuchunguza pale penye msichana penye anatakana aende kuoleka hapo itaweza kuwa sawa sawa lakini watoto wetu wanateseka kwa sababu mtoto wanapatana tu kwa sababu ya upendo wa ndoa akienda huko anaanza kuumia kwa sababu mimi naomba tu serikali yetu pale wenye wanaweza kusikia tu kilio cha watoto wetu penye vile wanavyoumia wakaweza kuingilia katikati na kaweza kuwasaidia. Maana hii sio jambo la kawaida. Mimi nimeweza kufika mahali pale na nimeweza kuona jambo la uchungu sana. Maana ukifata katika kimira yetu ya Waluya, mtu akishatoa mabati ama akishachoma nyumba, hiyo tayari anataka kukumaliza. Asanteni. Fanya sana. Ni kwamba mimi nilikata. Mama anasema ya kwamba ni lazima nimpigie magoti. Ndio nikae mji huu. Na bila kumpigia magoti kukubali mambo yake, ndoa haipo. Na mume wangu akijaribu kukuja kwa nyumba iwapo mama hayupo ataingia kwa nyumba vizuri. Lakini mama akisikia ya kwamba amekuwa mali pale anakuwa wild sio mtu tena. Hashughulikii watoto, hafanyi lolote. Kisa ni mama anasema ya kwamba nipokezwe hiyo mali anahitaji kunipa na nimekataa. Mama ametuchosha. Tumechoka. Tumeshindwa tufanye nini? Kwa sababu ukiuliza chanzo ni nini, wanasema tu usipofata maneno ya uko uwezi kaa kwa hii boma. Sasa unashindwa ni maneno gani? Waweke wazi na Garo pia akwe free alee watoto yake. Tumeshindwa kweli. Na penye imefikia mimi naomba tu usalama juu ya Garo. Kwa sababu penye imefikia vile tunaona tu na vile tunaona tu na macho yetu na mambo yenye naongelewa ni kifo tu yenye iko kwa hii boma. Ni kifo tu.